High Court in Nakuru has ordered the United Nations for Project Services Office to pay a businessman 27 million shillings for supplies made in 2020. Deputy Registrar of the Commercial and Tax Division, Stephanie Kithogori, directed that the UN office pays Freezer General Merchants Limited the dues plus interests. Nikafanya hiyo kazi kule UN, but wakati imekuja wakati wa payment ilikuja ikakuwa shida. Nimejaribu kufuata payment yangu, nimefuata payment, nimeenda mpaka kotini, High Court, wakatoa order nilipwe. Imekuwa ngumu, niko na kila kitu, but payment imekuwa shida.